Wacha. Wewe mjomba bwana. Unasema namna gani? Ah. Mimi nakuuliza. Sasa hii mahindi na hii unaweza jua gani GMO? GMO. Unaweza jua ferazitika na manzi wa kipira gani? Oh, ah, unauliza mahindi. Ah, unakuanga aje? Sasa manzi wa kipira na ferazitika wametoka wapi? Si hapo pia nataka kuchua GMO nikaa. Sawa GMO jo. GMO ni ferazitika. Ah. GMO ni ferazitika. Si jo. Manzi wa kipira si GMO. Huyo ni kienyeji, kienyejo rito. Una bwana. Mimi nachuanga ni manzi wa kipira bwana. Sasa wewe fanya hivi. Ai. Niambie kati ya hii mahindi na hii kani kiani GMO? Manzi sister. Kam kidogo. Kuja kidogo. Hii ni kienyeji. Hii ni kienyeji. Hii si GMO. Hapana. Hii sasa hii. Hii ni kienyeji. Hii hata si kienyeji. Sasa mimi nakwambia. Hii ni tere. Tusalimie. Kam. How are you? Uko jaya. Polo polo. Ukikatirika ndo nakuanga sweet. Wacha mchezo. Furahia ndio kwe smart. Hapana. Ni marakisheni niko na haraka nini? Hadi ni mimi nimekuita. Hapana, ni mimi ndio nimekuita. Mimi si ni mimi. Nilikuwa nasema hivi. Hapana, mimi ndio nilikuwa nasema hivi. Nipatie tu namba yako. Hapana, mimi sitaki namba. Mimi nataka tu nikupeleke out. Out yako out. Kwani yako hii? Hata mitanga tutaongea baadaye. Jana huko jana. Hata mu. Unaonanga venye mimi zinaanga perepere mingi kwa kitu. Utapaki umechakua. Chakua tu mtume ni nani. Okay, mumemaliza ama naweza enda? Ndio tumeanza mada mwezi enda. Wacha. Fanya hivi uja maana kudisturb. Endaka. We shall talk. Niko na namba yako. Wacha kujika mata mwipo. Unaona amevaa mikono ya white na meremeta kama pilipili alafu unajika. Bakini hapo mmekosa kazi. Hey, umetema hiyo ni terere ona tu. Oi, wacha. Akinya sai wancho mapapa wacha hapo zote. Wachanga mubachanga na mzinyo mziro tani. Hiyo. Kota na nakwambia. Fanya hivi. Unaona mshahara this month. Nakuachia 1000 ngapi? Moja. Uniwachie utemu. Hapana, ongezea tukule tu draw. Tukule 1500. Kata tu katikati hiyo mshahara. Fanya hivi endanga patrol. Mimi niende ama wanyo ama wacha. Twende tu. Twende tu patrol. Tutaongea maneno sio? Sawa. Sawa, haina maneno. Lakini unapeleka vibaya. Huko tu kuna kuanga tu hivi, watu utulia hivi, sinezu huku ni kwa mabombe. Chana jivu sija, lini nda kupeleka na rada ya huku kutushi tu hivyo. Katiswa jami na kupenda. Wale si manjege, wale ni mawatchman tu wa huku. Sauna usi yoga wape tule ni watchman. Sana na honi mawatchman. Sawa au ni akina nani yao. Hale ni vitu zina kuwa rasi. Wakurugenzi 1960 fondis. Omfiani. Ofoendi omwami. Hey, breaking news. Na kuambia. Hey, yani unka imeshinda ta sufuria na bei. Wacha na salad sasa. Ah, wacha. Tuna budget ya salad hapa. Kuku itachakaranga ni mafuta yake. Just my engineer. Ona kuku imekata kamba. Sasa lanji tunakula nini? Wacha. Ona kuku imekata kamba. Sasa sapa tunakula nini? Ona kuku imekata kamba. Sasa lanji tunakula nini? Wacha. Umemwaka unga. Fafa. Bata sijatoka kwa nyumba. Lakini nitacharibu nikuja haraka pana. Eti reinforcement. Nikuja. Yenye mnachua file mimi nafanya kazi pana. Msiniambie nikulete reinforcement. Aya nakuja. Nani mimi ndo wamenifanya hivi? Wamenyang'anya simu yangu, wana insult boyfriend yangu, watajua mimi ni nani. Acha niwalete bistule mjinga. Ona kuku imekata kamba. Sasa lanji tunakula ni papa. Wacha lete hawa nyana letanga. Lete Rekes Quad, Ndong Road. Sisi tutambwangi wewe una nao. Hata lete wale nani anakurarulia lunango si? Sijui amejuaje ni wao. Ni nani? Mchukulie akunanga. Wacha lete wenye ataleta GHU nani? Matama anatuambianga nini? Anatembea na mtu hata ana pesa. Ni nduzi. Halo nduzi. Sasa hata chapo.
kitonto Mkupa naseka kisiagi Imepiti nipite soko nipai nyanya kitungu na hoho Salade ni lita moja Imetosha karanga kikoho Na kanyaka kuwa kuwa Kuna vijana uku Vijana ngino jifanya mapolisi Ma watchmen tu anachunga chunga tutu to get Wamechukua simu yangu anarasi mbaka boyfriend yangu huko Naona niambia tu anipei Wewe unachua kwanza wewe Wewe ni mtu mgani mwenye hata una salamu Kwanza hata kusalimia askari muuliza amelala acheo, ameamuka acheo, uko na pipi, hauna. Unakuja tu kuniletea makompile, mimi niko busy. Sawa basi habari. Ni poa. Poa. Shida iko wapi? Kuna mtu wengine huku. Ma watchmen wamechukua simu yangu na ras boyfriend yangu hata nimewacha wakimpiga. Wanamuumiza. Umesema masoja ama maaskari? Masoja wanajifanya maaskari. Wako wangapi? Wawili. Wako wawili? Tuseme boyfriend yako ni anaendanga chim? Hapana. Aendangi? Au masocha, umeona kama mimi naweza kuwatandika ama unaweza kunitandika? Au wewe unawaweza. Chana na au hata wajui vita. Ni masocha, imagine wenyewe wanachunga tu mageti. Unaweza kupiga polisi au, kama wewe. Unajua lazima ukue rada kwa sababu ya security. Sasa kama unataka nikusaidie, lazima utoe pesa, unajua. Hiyo si kitu atinafanya kueleze. Uko na pesa ngapi? Sawa basi mimi nitakupa pesa lakini pesa iko kwa simu. Nitakupea aje na sina simu, umechukua di simu. Kama hiyo na kama basi sikuche, kucha nikuambie. Karipia, usiogope askari, karipia. Naweza kukua pipi yangu. Ndio sina moto, kwa pipi. Afande mimi nimekuja unisaidie ama unataka nikuwe bibi yako? Kama utaki kukua pipi ukanyage kubwa kubwa ukiendanga. Toka hapa. Kuna kusaidia. Unafikiri mtu anasaidia yangu hivyo hivyo? Mimi nilijitoa. Sawa, mimi nitakuwa bibi yako. Utanipea? Mm. Unajua mimi nakuanga na kuanga kama fisi kila siku. Simama hapo, simama hapo mara moja pale. Afande. Simama hapo. Cheke. Afande. Cheke. Usijaribu kukimbia. Hatuwezi hepa. Hatuwezi hepa. Mimi nakuanga mpaya. Hatuwezi hepa. Nini mpaya bwana? Nini what is the problem? What is the problem? Kwa nini mnaipea huyu mwingine simu? Tunamwambia nini? Wacha toa hiki. Hata hiki tunanipinya. Toa hiki tunanipinya. Tusiseme ati nitoe kwa nini? Sorry. Pole afande. Toa hiki vitu. Unaniongelesha acha pana. Pole. Lala chini, kila mtu alale chini kwa. Hata auone hata sisi ni mavandi. Hatuna hata brangeti. Ai. Huyu. Ni nani alikuchukulia simu? Ai, mtoto. Hata sisi tawai silapiwa ipo na madam. Sorry. Sorry madam. Afande, pole. Unasema na mtu hata ni. Anataka kutoka mbio. Kwanza ni afande mugani huyu? Wewe unacho mimi ni serikali bwana. Mimi kwanza mnatumia kadi. Mimi ni serikali. Mimi ni serikali. Kumbe huyu unatuletea tu. Wewe ni afande tu muoga, tunajutukanga nini? Mimi nilienda kwa military. Leta simu yako, madam, leta simu yako. Mimi kama nyenye security. Hebu leta hiyo simu. Leta hiyo simu bwana. Unatuletea mtu hapa tiati. Kuja hapa, kuja hapa. Wewe ni nini? Hili nini unatujikia hapa? Iko wapi bunduki? Bunduki iko wapi? Bunduki walisema watanipatia. Wakinipatia nyinyi unawaua. Madam, huyo umetuletea? Ndio serikali imeleta. Wewe unatuampianga nini wewe? Huyu mtu anatuampianga. Opa nini? Wakurugenzi 1960 pondis. Omfiani. Ofoeni omwami. Hey, breaking news na kwambia. Hey, yani mta imeshinda tata Maria na bei. Takuwa tukua hizi. Wewe. Tarudi kuleta tata pesa kwa yote hapa. Tata ipo. Hey, nini hapa? Ona kuku imekata kamba. Sasa rangi tunakula nini? Wacha. Ona kuku imekata kamba. Sasa tapa tunakula nini? Weka fazidola. Ona kuku imekata kamba. Sasa rangi tunakula nini? Wacha. Umemwaga unga. Umemwaga unga. Umemwaga unga.
Mwewe kachungule na kisu, kuko kapata wasiwasi. Na sasa imekata kamba.